ne maudu maria gai ito atu ilete na reke tuhoe mudhikere ya wawe dani ekewela wa gai utuwana nani nawe omu denya duka makeni maudu maria orona na maidho reke nyabe gwe yogo duka makeni uduwa maudu maria orona na maidho duka makeni toduwa maudu maria orona iguwe na matu duka maketu netoduwa maria magu korete netodu kwena promises gai ito atu promisele na nipotu kethia watu gazirete thini wa promises isyo tutiriaga 1 2 3 igoka igakuonia ta gutari guo kana ta gutangikinyanira no ngai witu ena hinya no hoti wakuhota gukinyaniria maundu mothe promises ni nyingi atoria promises cia ngai ni nyingi thini wa me kama vile promises za Bwana siko nyingi juu ya maisha yetu na ni lazima zikamilike juu ya maisha yetu hivyo ndivyo navyo mambo ya mateso, mambo ya dharau, mambo isiyo na msingi, ni mengi, inabishana, inakibishana, na promises, zile Bwana aliweza kutupa. Kwa sababu, shetani hayuko pale, atie neno la Bwana nguvu, ako pale, akosoe neno la Bwana, ahalalishe neno la Bwana, aonyeshane Mungu hayupo pale katika ule mwanya sisi tuko. Lakini nataka kukuambia na kukuhakikishia ya kwamba hakuna wakati Mungu atakapo kuacha. Na anatuambia ndani ya maandiko yake ya kwamba anatuwaza mawazo mema, Jeremiah. Anatuwaza mawazo mema. Anatufikiria mafikiria mazuri. Sio mabaya. Anatueani ametuandalia mambo mazuri mbele yetu. Kama vile tulisoma na wewe na wale tulikuwa na wao on Sunday ya kwamba ati Yesu hakuogopa kufa kwa sababu ya mambo yale aliyaona mbele yake. Nyundo wa maudu maria Yesu onaga mbele yake mega ona manene na makuhotana ri. Yesu akiaga gwetigira nginya gukua. Jesu ndetigerire gukua. Jesu ndetigerire gusonorwo. Hakuogopa kitu hata moja. Aliona ni vyema wacha nifike pale kwa sababu ninajua ya kwamba ndani yangu najua mimi siwezi ishi katika kaburi. Siwezi ishi katika madanganyo, madanganyiko. Yeye alikuwa anajua ya kwamba kila anavyoona pale mbele yake atakifikia. Na ukweli wakati Yesu alizikwa, alikufa, akazikwa, alifufuka na akafikia kile kilikuwa mbele yake. Mimi na wewe siku ya leo tunafaa tusitazame nyuma. Tusitazame kando. Tutazame mbele yetu tuone msalaba wa Kristo Yesu ukikamilisha. Damu ya Kristo Yesu ikikamilisha. Kazi ya Kristo Yesu ikikamilisha kila kitu mbele yetu maishani mwetu. Wacha tuombe ndio tuendelee. Bwana wewe ni Mungu na wewe ni mwenye haki. Asante kwa sababu asubuhi ya leo umetupatia nafasi na kibali ya kuwa pamoja nao. Umetupatia mwanya wa kukuinua na kukubariki mtakatifu. Umetupa moyo wa kuinua Bwana Jehova jile jina lako. Pokea sifa na utukufu. Hakuna mwenye mwili awezaye Bwana Jehova jile kukuinua. Hakuna mwenye mwili awezaye kunena yako. Hakuna mwenye mwili awezaye Bwana mfalme wa ajabu kukufuata. Lakini Jehova jile ni kwa sababu ndani ya mwenye mwili kuna mfano wako mfalme wa ajabu. Ule mfano ndio unafanya tuweze kukamilisha yale yote Bwana umeyanena na umeyapanga na ulikusudia hata kabla ya msingi wa ulimwengu kuumbwa. Ninakushukuru Bwana wangu na Mungu wangu. Ni kwa sababu haki ya umilele i ndani ya moyo wangu. Haki ya umilele i ndani ya kanisa letu. Haki ya umilele i ndani ya msikilizaji yule tuko pamoja ama tunaye adamana naye katika Wendani TV. Haki ya Bwana na utukufu wa Bwana na hekima ya Bwana na furaha na amani ya Bwana ipo pamoja nasi sisi wote tupendao injili, tupendao neno la Bwana, tukia na mioyo ya kuhakikisha ya kwamba kuna kazi ilifanywa na mtu mmoja. Yule alikuja akatuondoa katika dhambi na kifo na mauti yale yalikuwa yametutangulia.
Sababu wakati ule hatungejua ya kwamba tuko ndani ya, ya mauti. Lakini tulikuwa tumeuzwa katika mauti. Tulikuwa tumeuzwa katika dhambi. Tulikuwa tumeuzwa katika hali ya kusononeka, hali ya kuaibika. Na ni kwa sababu Bwana watu wengi hawajui haya. Ndio wanaaibika, maisha yao imelegea na imetokomea katika hali ya kushindwa. Bwana ninaomba ni kwa sababu ya wote wale mfalme wa ajabu wapendwa wa Wedani TV. Jawajile ukaweza kufanya macho yao iweze kufunguka. Waweze kutamani kujua injili ama kujua neno lako kulingana na vile limeandikiwa katika neno lako. Ni kwa sababu mambo mengi tusomapo na mambo mengi tufundishwapo sio vile ilipo ndani ya maandiko yako. Ndio ulisema katika kitabu yako ya New Testament ukasema ya kwamba ati mambo haya ulifichulia wale wasio na, yani wanaonekana ni watu tu wasioonekana wakiwa na uwezo. Na ukawaficha wale wako na uwezo, ukawaficha wenye hekima, ukaifichulia watu wanaonekana kama kana kwamba ni kama wapumbavu. Lakini Jehova Jaire, kwa kazi yako jema na ya utukufu, ukataka watu wale waweze kueneza injili yako. Uliwachukua mitume 12, wale hawakuwa na masomo ya kupendeka, wale walikuwa yani walikuwa wafuasi wa samaki. Bwana wangu na Mungu wangu ukawafundisha, na wao ndio wamefanya sisi nasi tuweze kujua kuna tofauti ya injili na kuna tofauti ya sheria. Bwana wangu mfalme, naombea mioyo ya watu wengi waweze kujua mfalme mwema, kile umewaitia ndio waweze kukipokea kulingana na vile wewe upendavyo, na kuinua na kutukusa. Ni kwa sababu wewe ndiye Mungu mwenye haki, na juu ya mambo yote mfalme, wewe ndiye mfalme wetu. Asanti Bwana ni kwa sababu ya msamaha wa dhambi. Asanti Bwana ni kwa sababu ya kutuondolea laana. Asanti Yesu ni kwa sababu ya kutuondolea kifo. Asanti Yesu ni kwa sababu ya kuona ni vyema tukae pamoja nawe katika meza moja. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba sisi wote na tumeamini. Amen. Siku moja, kitu kama wiki tatu ilikwisha, mtu mmoja aliniandikia message. Akaniuliza ya kwamba injili unahubiri ni injili gani? Na mimi yani aliandika wakati sasa akaniuliza maswali mawili matatu hivi. Na wakati aliniuliza nilimuuliza kwani anaisikia ikiwa injili aina gani? Akaniambia yenyewe hiyo injili inafuata neno. Na ukweli iko na neno, na lile neno linafuatana. Lakini kuna kitu moja ninataka unijibu. Hivyo ndivyo aliniambia. Na nimuulize ya, hivyo ndivyo aliniambia, akaniambia, na kwa nini unazungumzia tu juu ya kifo ya Kristo Yesu, juu ya kufufuka kwake na msamaha wa dhambi, na uhubiri juu ya yale yani yale anafaa kutufanyia? Ndio nilimwandikia nikamuuliza yale anafaa kutufanyia ni gani. Akaniambia napenda sana kusikiliza hiyo injili, lakini hainanga uponyaji na hainanga baraka ya kifedha na hainanga yani mambo yale watu wanapokea, hii mambo inaitwa prosperity, ile inaoonekana, inaosikika, inaoguzika. Sasa nami kwa wakati nilisoma na nilimwandikia katika Matthew 6:33 ya kwamba kwanza utafute ufalme wa mbinguni na yale mengine yote utazidiziwa, na haki yake na yale mengine utazidiziwa. Sasa pale ndipo tulianzana mpaka wa leo. Na furaha sana ni kwa sababu yule mtu wakati ule tulianza kuendelea kwa messenger. Tukaandikania na tukaongea, alikuja akaniambia ya kwamba yenyewe ndio sasa nimeelewa hiyo injili nini kiko ndani yake. Yeye mwenyewe akatamka na mdomo wake akasema hiyo injili unahubiri kulingana na vile umenielezea ni ya kwamba, ama aliniandikia, hiyo ni mtamko wa mdomo wake,
akaniambia ni iko, yani iko na kila kitu. Alitamka hii neno inasema sijui sitafungua simu ndio niangalie. Iko ni sijui aliniambia iko na kila everything in it. Everything in it. Na wakati alisema hivyo alitumia jina ingine. Sijui alitumia self-contained, sijui alitumia neno gani, lakini alikuwa anasema ya kwamba iko na everything in it. Ate ukiamini huyo, kulingana na vile aliniandikia, aliniambia kulingana sasa na testimony yake kutoka wakati ule tulianza kuongea na yeye, akaniambia kulingana na vile nimeunderstand hii injili, ukipokea Yesu kulingana na vile unayohubiri utapokea vyote. Haina ati kusema hapa ni hubiri healing, hapa ni hubiri hii, hapa ni hubiri hii, hapa ni hubiri hii. Kulingana na yeye kufafanukiwa kwa neno katika kitabu ya New Testament, alielewa ya kwamba ati ukimpokea yeye huyu ummeze, aingie ndani yako, ati umepokea prosperity in every area. Akasema umepokea healing in every area. Akasema, yani aliniandikia mambo kama yale. Ati sasa, alafu akasema ile kitu imemfurahisha, ameelewa ufalme wa mbinguni haumo tu kusikia na kuambiwa rudia nyuma yangu ati umeokoka. Alielewa ufalme, uhai uko ndani ya huyo, na huyo ndiye huyo uhai. We watu wa Mungu, hata isipokuwa tu ndio ile simu ninatumia nige kusomea hiyo testimony. Hiyo testimony ilinifurahisha. Jana ndio aliniandikia akaniambia alikuwa na shida ya kupumua. Alikuwa na shida ya kupumua. Yaani ako na hizi vitu zina growth, zina meanga kwa mapua. Na akaniambia wiki mbili, wacha sasa wiki ya kwanza ile tulianza kuagiu kwa sababu wiki ya kwanza hakukuwa kuzuri. Wiki ya pili ndio ilikuja kitu kama Wednesday. Hapo ndipo tulianza kusikizana kidogo. Akaniambia, sasa unataka kuniuko, akaniandikia akaniambia, sasa unataka kuniambia nikiamini hii shida niko nayo ya growth ya mapua yangu itakuja. Nikamwambia wacha nikwambie. Ingia, nikamtuma katika kitabu ya Isaiah 53. Nikamwambia ukisoma katika kitabu ya Isaiah 53 utaona vile Yesu aliweza kuongea kunena. Wacha nikusomee na nikuambie vile nilimwandikia. Wakati nilimtuma katika kitabu ya Isaiah 53 tulianza hapo tu, nikamwambia kwanza nikamwambia ningetaka tuanze ningetaka uamini kitu hapa. Nikamwandikia, hata nilimtumia vizuri sana na Kikuyu hiyo mistari. Katika Isaiah 53 mstari wa 4. Lakini kwanza kabla ya 4 nilimsomea 3, lakini 3 alikuwa ana yani anapigana naye ate Isaiah 53:3. Ne ameniro ona akele ona akele wone adu. Yeye kitu ya kwanza kile aliniambia, yeye anapenda Mungu sana. Na yeye hajawahi mchukia Bwana. Na hajawahi na ajui Mungu mwingine isipokuwa tu ni yeye. Na mimi nikamwambia ukweli, hivyo ndivyo kulivyo. Hakuna mwenye mwili anaweza kumchukia Bwana. Nikamwambia hivyo. Hakuna mwenye mwili anaweza muacha Mungu. Nikaendelea kumwelezea. Tukawa sasa wakati tulikuwa tunasoma haya, nilikuwa nataka kuisoma na Kiswahili.
Inasema ya kwamba wacha ni kwanza nitoke act niingie hiyo Isaiah 53 kwa sababu hii ndio tulikwanza aliweza kuelewa vizuri. Na wewe nataka uweze kuangalia kwa sababu ninajua unasikia hii injili ikiwa na uzito kwa sababu haujawa isikia hapo bereni. Lakini sio kitu tofauti na mambo na neno la Bwana, ni neno la Bwana kile tuliko nacho. Yaani tunaisoma neno na tunataka watu waweze kuliamini neno. Kwa sababu Yesu alisema ya kwamba tuhubiri neno. Hakutuambia tuhubiri mambo mengine. Alituambia tuhubiri neno. Na wakati tutakapohubiri neno, tutaweza tutanena juu yake yeye mwenyewe. Isaiah 53:3 ikasema, he despised and rejected of men, a man of sorrow and acquainted with grief, and we hid as it were our faces from him. He was despised and we esteemed him not. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Sasa hapa ndipo yule hiyo Wednesday ya wiki ya pili ya wakati aliniuliza ya kwamba kama anaweza pona. Na mimi kwa kujua neno hili linanena juu ya hayo mambo yote tunapoyahitaji katika maisha yetu na kumjua Yesu sana na kuelewa mambo yale alifanya katika maisha yetu, nikamtolea Isaiah 53. Na wakati ule nilimsomea mstari wa tatu, nimeusoma na Kiswahili na Kiingereza. Sasa nitaisoma na Kikuyu. Neameniruo ona akire bwane adu. Ne modo weke ha ureta thina. Ona agatueka ta modo uhithagwo uthio ne odo wa ne odo ne adu agoko thi. Na akamenuo neo na totigana kumotea. Uyo mtu alishindwa ninasema nini, akaniambia ona sasa uvile unanena juu ya Mungu. Tarorole rani igoro ya gari. Na ule no menete gari. Akijira atelele, mimi pande yangu nampenda Mungu sana. Na akaniambia kwa kanza kunihesabia. Mimi nawasaidia watu. Kwa sababu Biblia inasema niwasaidie. Mimi naendaga kanisa. Yaani akanihesabia mambo mengi. Na wakati alinihesabia hayo yote, akaniambia kwamba sasa mimi sijui hiyo maandiko haifai kuwa pale. Na akaniambia kwa sababu sidhani vile watu wanamchukia Bwana. Nikamwambia hakuna mtu achukiaye Mungu. Na mioyo ya watu wote inapenda Mungu sana. Lakini kuchukia Bwana sio kumtusi, kumuita ndugu, sio kufanya mambo yale unayofikiria. Nikamwelezea kumchukia Mungu na kumwacha Mungu na kumdharau Mungu ama kutoamini Yesu ni kutoamini neno lake. Hiyo ndio ile dhambi kubwa sana hapa ulimwenguni. Nikamwambia hivyo, akaniambia hapana. Sasa ona, unakosesa watu. Aliniambia hivyo. Tarora mbona ni murahe TV adu. Wakati aliniambia hivyo, nikamwambia sasa, mimi ninasoma Biblia. Na ninaandamana na Biblia kulingana na vile ilivyo. Na sasa, nikianza kusema kama vile unataka tuseme, ni kama nichukue Biblia yangu niandike, niambia watu wafuate hiyo. Akaniambia sasa tutafanya nini kwa sababu mimi kama mimi napenda Mungu. Nikamwambia
tukaenderea tukakitukigia na undu ucio wa kwandikanira no ona thutha mutherini turacokire turahuranira thimu na turaria wega muno no undu uria ukiri munene ndamwirire ati I promise ndaku promise witikire gwitikio guo ndirakwira na yundu ucio urauga cima ni uruini maku niguo witikie ngai uyu niwe ehinya na nuoringana ciama tiga ũhoro wa kũrathĩrwo na ũtige ũhoro wa kwĩrwo atĩ nĩ wahona rĩu nĩwe ũthome kiugo na wĩtĩkie ũguo ũkĩoiga wone mathĩna macio mothe magĩthira rĩu ngĩmũtwara ũguo nĩguo tũhane ta tũraingĩrana rĩu rĩ tũgĩgĩthoma hau akĩamba akĩnjĩra rĩu nĩ ũhoro wa kũmena ngai ndimũmenete ngĩmwĩra nĩ wega na nĩ wega na nĩ wega no ũguo nĩguo thĩ nĩguo ngai arorire akĩona akĩandĩka tondũ ũguo nĩguo kũrĩ andũ nĩ matharaũrire ngai matiendaga kũmũigua rĩu nĩ ndambĩrĩirie kũmũingĩra nikaanza kũmũingia na jambo fulani nikamuuliza kama yeye ni mhubiri nikamuuliza kama yeye ana yani mambo fulani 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 nikatukaingia akaniambia pana mimi napenda Mungu tu kumpenda nikamuuliza kama anajua amesamehewa dhambi akaniambia dhambi anajua amesamehewa lakini sio yote nikamuuliza kama ataenda biguni akaniambia mimi biguni ninajua nitaenda kwa sababu naongeaga na Mungu naobaga na nijane jitoleanga tithe sana kanisani na sijawahi sahau na kutoa tithe akaniambia mimi tena nilikuwa mwibaji sawa hayo yote akanielezea lakini nikamwambia wacha sasa tuingie katika mstari wa 4 kwa sababu hata yeye haya yote iko mstari wa 3 imemalizwa na mstari wa 4 na 5 atetidaro ruo rwito niwe waroire ona kio kiehagito niwe wagikuire akiambiria kunjira uria akuithirie ciana ithatu ate alikufisha watoto watatu katika ajali wawili wakakufa hapo hapo, mmoja akakufa baada ya miezi 3 hospitali Kenyatta. Na wakati alikuwa ananiambia hivyo, mimi nikamwambia sasa nataka tuangalie neno, yani kuna mambo mengi sana tuliongea. Tidaro ruo rwito niwe waroire. Nikamwambia kulingana na neno la Bwana, neno linasema ya kwamba uchungu wetu yeye ndiye aliuchukua. Kiswahili inasema ati surely he had borne our griefs and carried our sorrow yet we did esteem him stricken smitten of God and afflicted. Wakati ule sasa nilimsomea hiyo, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu. Nikamwambia kulingana na neno la Bwana linatuongoza, linatuambia kwamba ati gaibi to Yesu Kristo endelea kiwa madarafa ine niwe waoire kiagi to tondu ona ndio ciana ciaku ciaku ile korwa Yesu ndawete kiagi yaku ona wewe kia mafuatirio kumafuata no Yesu nieke ni arutete wira ucio wothe nikuwa kuhonokera ni ajuririe ciuria nyingi muno makeria yenyewe tondũ anjũririe akĩregire kũmũhonokeria ciana nĩkĩ kaĩ ciana itarĩndaranĩria nĩ maũndũ maingĩ mũno anjũririe no na niĩ ngĩra Mwathani baba nĩ ngwenda tondũ nĩ wendete mũndũ ũyũ mũno twĩ haha nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe tondũ nĩ ũmwendete na tondũ nĩ ũmwendete mũno nĩ ngwenda Mwathani ũmũhingũre maitho ũbubue macho yake kama vile ulimbubua servant of Elisha wakati walizungukwa na jeshi na gari za moto, kwa sababu Elisha alina wakaomba akaambia Bwana mfungue macho aone wale wako upande wetu ni wengi kuliko wale wametuzunguka. Nami wakavile tu alikuwa hata usiku katikati alikuwa, kwa sababu alikuwa na uchungu mwingi sana wa Injili, alikuwa anaamuka ananiandikia, ninakuta message sasa nilikuwa naye vile tu ananiandikia.
Bwana, fumbua macho yake, kwa sababu anateseka haya yote, kwa sababu umeshamchagua, umeshamuita. Na ndio unaona hata na huko India unajaribu kupigana, unajaribu kupigana, unang'ang'ana. Kuna mahali unasikia unafaa kuwe kusikia vizuri. Na ninafurahi sana kwa watu wale wanasikia hiyo kitu. Kwa sababu wakati hiyo kitu kiko ndio unataka kujua. Unataka kujua. Bila tu unataka kujua, ndio tu nayo macho yako ya ndani inaenda ikifumbuliwa. Wakati Elisha aliomba afumbuliwe macho, naye Bwana akamfumbua, kasikia maombi ya Elisha, akamfumbua macho. Na wakati alipofumbuliwa macho, akaona vizuri. Kwa hivyo wakati mtu ako katika wakati mtu yani haelewi kulingana na vile maandiko imenena, wakati ule mtu hajajua siri ile imefichwa ndani ya maandiko, wakati ule mtu hajajua promises zile ziliwekwa kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa, ule mtu ana yani ako anakuanga against, akona wote na kinyume na wilorea gai na wilorea Yesu Kristo alutire. Ni ahura na muno na maundu macio na ndirake na muno ngieria tondu ana ni aramenya ni aranjigua na ni aramenya uria ndiroiga ni aranjigua na ni arathikiriria. Yes, no ndamwirire na testimony no nginya haria twakinyaria ni ndimiaria akinjira gutire na thina tondu na ni ndamenya uthamaki wa Ngai twamukagirwa kuringana na uria tureciragia ni undu wa guthie kanitha na gweka maundu maria mangi. Yule mtu wakati alifunguliwa macho aliona vyema. Wakati huyu mwana huyu mtu alifunguliwa macho ameona vyema. Ameona yenyewe. Akaniuliza kwani hii Biblia hii ilikuja juzi ama ni ile ya zamani? Nikamwambia ni ile ya zamani, ile tulikuta tukiwa hatujazaliwa. Na akaniuliza kwa nini hatufunguliwi macho tuone mambo yale yamefichwa ndani. Ni kwa sababu, nikamwambia ni kwa sababu Mungu alisema ndani ya maandiko yake anampenda Jacob, anamchukia Esau wakiwa tu ndani ya tumbo. Na hakuna hatia hata moja walikuwa wamefanya. Lakini amempenda Jacob. Na Jacob akapokea mambo ya ajabu, promises za Bwana akiwa tu katika tumbo ya mama yake. Nikamwambia hata wewe siku ya leo Bwana amekuchagua uweze kupokea yale yale ameficha katika ndani ya mwanae Kristo Yesu. Sababu ndani ya mwanae Kristo Yesu ndipo kuko na vyote. Ndipo kupo yeye ndiye amepokea vyote juu ya vyote. Yeye ndiye amepokea mamlaka yote. Hebu tusikie, yani nikamzomea hiyo 4. Atetide roruwa wito newe warwa iye. Ona kio kiehagi ito newe wage kuye. Newe wawide ruwa wito, ona kiehagi ito. Gemwela mamle kegwele. Gwekwela mne modosi, gela modosi yo. Lakia yegwele. Gayo ile kiehagi yaku. Na kio ya ruwa waku. Age kuwele liya ono tale wasi ya ruwa. Na nikio nila otile kuofaka. Gikuogia ciana ithatu hamwe hamwe. Na umuthi Ngai ucio nduri uramuthiga tondu wari muthure we. Akinjira enda igwe ndoragia na rikone nie ndakua. Ciana ciakwa iture. Ngimwira ndungia kuire tondu Mwathani ni akuturite na agagutu. Akinjuria regete guthurira ciana niki. Ngimwira ndukamake kwari na Jakobu na kwari Esau. Kiuria kiwororia nokio ona nyina wa Esau na Jakobu gagioririe niki giatuma thure Esau. No kwari na gitumi kiria giatumire Ngai auge uguo. Tondu nikio koraga ona andu angi aya ni athini pio na aya ni itonga pio na ni irio marate. No mana matingi athini na matingi kirwa ngoro yaku ya athini kana ona nona mamahe no athini. Na andu aya no gakoraga andu maciarwo ni munyina umwe. No umwe ni muthini. Ni muthini o kuga tu. Andu acio gutirio andu mekire. Ona riria marenda cia imani na mao ni Ngai wendete. Ngimwira ni Ngai wendire ciana cio ciaku ya tondu ni twambire gwikaikira ha ciana. Na gicoka kienda we uture. Ngimwira Sara tukiaria na haru tume hau. Acoka ngimuthongethia ona mbere na kumuthomera. Ngimwira atiriri. Ati Jesu
Jesu anyaririrwa niguo we utore muoyo. Jesu anyaririrwa niguo we utore yani ruo rwito rwagire yani nitwe twari naruo. Nitwe twari teine wa kieha. Nitwe twari teine wa maithori. Nitwe twabatarite gukua gikuo kiu Jesu akuire. Nitwe twari na nitwe twekete mehia. Nitwe tumete njira-ini cia Ngai. No Jesu nake ni undu uria twathinikite na ni tondu uria twari na maundu maingi matari na muthingi na kwa sababu ya kile tulikuwa ndani ya giza Mungu akamtuma mwanae wa kipekee kwa sababu ya huruma zake akakuja akatutoa katika ile hali ya ile viki akachukua hiyo akachukua masitiktiko yetu na amani yake nayo ikakuja. Kwa hivyo amani ya Yesu ile alikuja nayo kutoka kwa Baba, furaha ya Yesu ile alikuja nayo kutoka kwa Baba, msamaha wa dhambi ule alitubebea ndio aje atupe. Wakati Yesu alifika kwetu tulipokea uzuri wote alikuwa nao kutoka kwa Baba, naye akasukua akachukua huzuni yetu yote, akachukua kifo yote ile tulikuwa tufe. Alituondolea dhambi yote ile tulikuwa nayo na tulikuwa tumehesabiwa hiyo dhambi. Akaichukua. Yeye akaenda nazo, sisi akatuacha tukiwa sawa. Ya, tukaendelea tu kuongea. Tukafika mstari wa tano. Ndio aniambia mambo ya mapua yake. Nore ati hiyo ni odo wa mahetia maito. Ona akejwa ni odo wa waganu witu. Na kuokorwa korea twa watomire togea na uiguano. Niwe wagwire nakuo. Na ithue tuhonagio ni odo wa metoda ya korea ahurirwo. Twakinya hau wakati tulifika hapo akaniuliza swali akaniuliza, sasa unataka kuniambia si Biblia inasema hivyo na kwa nini mimi ni mgonjwa? Kwa sababu ya vile sasa tulikuwa tunaongea. Nikamwambia kwa sababu haujasoma huo mstari. Wakati utakapo usoma huo mstari ama saa hii tunausoma na wewe na uamini, na uweze kujua moyo wako hakuna wakati ulikuwa umefunganishwa pamoja na Mungu. Ukubali wewe ulikuwa, yani nikamuelezea mambo ya vile sisi tulikuwa kitu mti wa kichakani. Vile sisi tulikuwa hivyo duas katika Isaiah 1. Nikamwelezea vile tulikuwa hivyo duas mstari wa 4. He. Kae mwerolele rehagi yae. Mwekerede getitikaneti ya waganu. Na rorukarwa ado ekinae. Mwesiana itoire ithukagia maundu. Nimatitikete Jesu. Makamena osio mutheru wa Israeli. Makamuhutatira magacoka na thutha. Akijuria atia aje, yani yenyewe ni mtu alikuwa anataka kujua sana. Na ile kutaka kujua amejua. Aje, tunaweza kuwa aje tumuache na yeye ndiye alituzaa? Mimi sijachukia mama yangu, akaniambia hivyo. Na kama sijachukia mama yangu, hata Mungu siwezi mchukia. Ya, tukaendelea. Kihoto ta mundu ungithikiriria. Kihoto Edison. Ati ukisikiliza hivi yenyewe kuna right ya kusema hivyo. Kuna ukweli ndani ya hiyo mambo. Lakini nikamwambia, ukweli haumo midomoni mwetu. Ukweli haumo mioyoni mwetu. Sababu maandiko inatuambia, yani nikampeleka katika kitabu ya Isaya tena. Katika kitabu ya nini? Ya Jeremiah. Nikamwambia yeye hajui moyo wake. Mungu ndiye anaujua. Akaniambia hapana, moyo wangu tu mimi ndio ninaujua tukiwa na Mungu. Na akaniambia kuna mwenzake mmoja naye anaujua afichangi kitu. Nikamwambia mami,
ndio ujue hii sio hivyo Biblia isemavyo. Wacha nikusomee Biblia. Nikamuingiza katika kitabu ya Yeremia. Na wakati nilimuingiza katika kitabu ya Yeremia, nikamwambia kuna mstari nataka tuweze kusoma pamoja. Wacha nikufungulia huo mstari. Akaniambia, sasa unataka kuniambia? Na kuna mahali aliniambia, mtu mwingine anaweza jua moyo wangu ni nabii, manabii wale wanaonaga mambo. Sasa anaendelea tu na kuniambia vile yeye mwenyewe alivyo. Nikamwambia sawa, lakini wakati tutakaposoma na wewe. Mstari 17 ya Yeremia. Nikampeleka katika kitabu ya Yeremia 17 mstari wa 9. Nikamwambia, wacha nikuambie, wewe haujijui, hauelewi moyo wako, na nikikusomea ninaamini utaweza kujua ya kwamba hata haumpendi Mungu na haumpendi Yesu na hata utaki kusikia mambo yake. Kwa kulingana na Isaiah 53. Akaniambia nayo hii yani, nikamwambia na tena utaelewa wewe haujielewi kulingana na Isaiah 1 mstari wa 4. Ndio uweze kujua. Wacha nirudie huo mstari wa 4. Tutoke 53 Isaiah tuingie katika Isaiah 52, Isaiah 1. Wakati nilimsomea Isaiah 1, nayo aliuliza, hawa si wana wa Israeli walikuwa hivi? Nikamwambia sisi ndio wana wa Israeli. Kiswahili ndio nitasoma. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukia kuchukua mzigo wa uofu. Wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana. Wamedharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Wamefarakana naye na kurudi nyuma. Nikamwambia, ninakwambia juu asemi ni fulani na asemi ni Israeli na asemi ni nani. Kwa hivyo anasema juu ya ulimwengu. Ulimwengu umefarakana na Bwana. Ulimwengu umemwacha Bwana. Ulimwengu umemchukia Bwana. Ulimwengu hautaki kuongozwa na Bwana. Ulimwengu ni sisi. Gai. Akazidiwa namna gani? Akaniuliza mpaka father. Mpaka nani? Nikamwambia pole kwa sababu yeye ni Catholic. Nikamwambia pole. Kulingana na neno la Bwana, neno limenena juu ya mwanadamu. Halijasema ni Isaac, halijasema ni Judas, halijasema ni Kamau ama ni nani. Limesema mwanadamu ni uzao wa watenda maovu. Kwa hivyo nikamuuliza, mtu yeyote anaitwa mtenda maovu, huyo ako na shirika na Bwana? Akaniambia hapana, hawezi kuwa na ushirika. Nikamwambia ni kama vile bibi na Bwana wakati wachokozana, hawakiwagi ushirika tena. Watoto na wazazi hawakuwagi ushirika tena. Sasa Mungu ndiye ananena hayo. Akaniambia sasa, hii sasa Biblia inasema kwa nini hatusomewi? Nikamwambia kwa sababu watu wanataka kupewa kile unataka, wanataka kama vile unataka nikupe kile unataka. Kama vile unataka nikunenee juu ya miujiza na maajabu, uponyaji, lakini hautaki neno la Bwana lile litakufundisha kwa nini haujayaona na kuyapokea hayo unataka. Kwa sababu hautafuti ufalme wa mbinguni kwanza. Unataka yale yaliko ndani ya ufalme wa mbinguni, lakini hautaki mwenye hizo vitu za ufalme wa mbinguni. Unahitaji tu vitu, hauna haja na mwenyewe. Akaniambia pana, sasa unafanya mambo yayo mazito. Akaone moto wena maodo makele. Kaigua tare taigia pagotiga. Akara akare. Noko igasa. Nikafakira akara. Tutiga ni aiguete. Kana arege. Wacha nikwambie, mtu wa Mungu, tuliandamana mpaka wa leo, lakini leo sasa tuko hapa kwa hapa. Nikamwambia wacha sasa tusome Yeremia ndio uweze kujua kama wewe
huko huko. Jeremia tukasoma, tukaingia kitabu ya Jeremia na Kiswahili. Nikamwambia Jeremia yasema hivi. Jeremia 17. Jeremia 17 9. Nikamsomea, the heart is deceitful above all things and it is desperately wicked. Who can know it? Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Nikamuuliza, huyo ni moyo wa nani? Ategoya modo neena nagia. Gokera siobe iria ikesiode. Nikamuuliza, unaona kuna mtu ameandikwa jina? Hapana. Kwa hivyo modo ni nani? Mudu ni yule anayesikia. Mudu ni yule ako katika ulimwengu. Nadia anaabiwa. Goraya modo neena nagia gokera siobe iria ikesiode. Nayo eto iria etugundaga maondo ma waganu. No igwa koro itoreana. Hau akenjera. Ehere ujera ando mwega. Leo dwara mistari nere araria wega wakwa. Ngemwera wega okaga tuta wa komenya oru urio tora thini wa mundu. Mundu ahonaga ni tondu wa kugundura murimu uria we thini wake. Nilidio nilimwambia mtu anapona wakati amegundua ile sida iko ndani yake. Ndio ile sida inatibiwa, ikitibiwa mambo iko sawa. Nikamwambia kama unakataa kuamini neno la Bwana vile limeandikiwa, wafikiria hata kama ni ugonjwa unaweza pona kwa sababu hauamini wewe ni mgonjwa. Nikamwambia leo hii tuko na wewe ni mgonjwa, hata unafaa kuwa ICU. Akaniuliza namna gani niwe ICU na mimi niko sawa. Nikamwambia kwa ndio sasa hauamini. Sasa amini neno, naro neno litakufungua uweze kuwa huru. Ndio tulisoma tukaambiana. Akanikamwambia atigoya modo nehena nagia gokera siobe iria ike siothe. Nayo eto ile etugundaga maondo ma waganu. No ogehota gothuthuria uhoro wayo. Ngemoria terere nekanyororia. No ogehota gothuthuria uhoro wa ngoro yake. Akenjera niĩ no ningĩhota gothuthuria yakwa. Nikamwambia pole, hata wewe hauwezi na haujui. Na ndivyo unaona, unafikiria mambo fulani na unayaenda unayatimiza, lakini haikupeleki kulingana na vile umeyapanga. Akaniambia ukweli. Nikamwambia wacha tusikie ni nani juu anaweza. Niye Jehova na niye thuthuragia, na niye thuthuragia uhoro wa ngoro na ngoiuria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ. Meciria-inĩ nĩgetha ndathimĩre mũndũ o mũndũ maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yake, ona makaringana na maciaro ma maũndũ marĩa ekaga. Nĩwaigua? Nikamwambia Kiswahili, nikamwambia ya wacha tusikie katika tena. I the Lord searcheth the heart, I try the reins, even to give every man according to his ways and according to the fruits of his doings. Ati Bwana anasema yeye tu gai. Akaniuliza aje, moyo ni wangu na mimi ndio ninajijua. Nikamwambia sasa hapo ndipo tuko na shida. Si unaona hata Mungu akisema yeye ndiye achunguzae moyo hauamini. Sababu umejiamini wewe, umejiamini ndani yako. Unafikiria wewe unajua, unafikiria wewe waweza. Unafikiria ukiplan jambo lolote utaweza kuplan, unafikiria itatimia. Naona mambo yale yanakuangamiza. Nikamuuliza wakati mlikuwa mnaenda ile safari na watoto wako, kwa sababu waliangamia na gari yao. Nikamuuliza ulikuwa unafikiria utaenda na urudi, lakini mlirudi wote mkapelekwa hospitali na watoto wakafa. Ulikuwa na mawazo ya watoto watakufa? Ulikuwa na mawazo ya wewe utaangamia kama nyumba yako itaangamia? Kaniambia hapana. Nikamwambia huyo ni moyo. Moyo ulikuwa unakupeleka na ukurudisha, lakini Mungu ndiye alikuwa anajua moyo wako. Na Mungu ndiye alikuwa anajua kile kitakao tukia katika njia.
Sasa akaleta vile argument ya watu wakitaka Mungu aweze kuwa pande yake. Lakini nilikuwa ninaepuka kwa sababu ninajua pasipo neno haiwezi kutufanya tuweze kuandamana na kupelekana. Kama vile Elisha alijua, akianza kuelezea huyu mtu wake ya kwamba ati sasa Mungu atatusaidia itakuwa hapana, alimwambia wale wako pande yetu ni wakuu, ni wengi kuliko wale wako pande yao. Alafu akaenda kando akamwambia Bwana fungua macho yake aone. Nami nilikuwa ninaenda kando wakati wote ameniandikia message. Naenda niambia Bwana nakuomba fungua macho kwa sababu huyu anaonekana umemchagua ni wa ufalme. Lakini vita ya sheria na nina neema ndio inapigana hapa. Nikamwambia Mungu tu ndiye achunguzae moyo. Ya kemwana kinyono roika gaidia kowe. Ona maundu maria magi ukufaga mote bere ya kugaini oi. Na moyo na utafagete. Ginyamari ukafaga miaka iko miego uka gaini oi. Sasa akachanganyikiwa akaniuliza kwa nini jiri gai. Na kwa nini ya tukufundishwa haya peleni. Ndio tukae tukiwa tumejua. Nikamwambia hapana, wakati wako ndio umefika. Nikamwambia hata ndani ya Biblia katika kitabu hicho katika New Testament kuna mahali Yesu alikaa na mitume wakakaa. Aka siku moja ikafika akawaita wote akawaambia kujeni hapa ni muombe. Mpokee roho wa kubabanua maandiko. Okay, nemo era mugia no gurio wa komenya maandiko. Na Jesu akimahoera. Nigwathia gakue. Na tumuoma kema kiambiriria kugia no gurio. Wa maandiko. Na gurio wa maundu maria Jesu Kristo ekaga hito ine. Na umakiambiriria kugia na hito yo thini wao. Ukikorwo utamenyete maundu ta maya go hito ya Ngai ni kigia thini waku ugutura no rimo ona we muthuri muritu muno ewe na indo nyingi mutongu muno ona we mutumia munoru na muthaka na we humbaga wega ugutura urimo ine ni tondu wa kwaga kumenya hitho tena ugutura witongoragia witwaraga ugutura we sukumanagiriria maundu ine matari na muthingi tondu uri thini wa hitho ya kumenya wera wa Jesu Kristo. Ndetoke kinya hangu. Akijulia na leo ule. Maundu maya yani maya mwote yorado umare. Ibi ya matu moki liatea. Gimwena atelere. Udu wa bere wa gire ya kumenyo. Gutile mundu wa siyale tuwa ena mehia. Leo ke mutaneri horo wa Adamu nao. Kutire mundu ukiasiarirwa ena mehia. Ona Adamu nao mobirwa matare mehia. Akejera e. No hindi wakejera akireyo mehia. Ngimwira e ndige thikireria leo. Ithuwe tithuwe twehirie. None Adamu nao mehirie. Na mweherie ucio mehirie naguo wakuria itunda. Na kimea meia masio Adamu na wa mehirie. Mehirie ni todo wa agokana uge wa agai. Akijuli ya temaka neireko. Gimwana agai nyo imereire. Mungu alimtokea Adamu. Na akamwambia Adamu. Nimeweka miti aina tatu ndani ya shamba la Eden. Mti wa kwanza ni ule mzuri wa kutoka chakula. Mti wa pili ni wa uhai katikati ya shamba. Mti wa tatu ni wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini Bwana akamwambia Adamu, usikule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na kwa uhakika ukiukula utakufa. Aliigino. Hiyo kitu hakuona kama yani ni kama vile hata sisi tunaangaliaga Biblia. Tunasoma hani tunafikiria tumejua. Tunafikiria tutaweza. Kumbe tumepokea tu hivyo. Ya. Tunaichukua ikiwa kitu ya kawaida.
tunaichukua na kwa utamaduni. Yani mambo ya kukawaida, mambo yale tumeishia. Kudharau mambo fulani na fulani. Ya tuna sasa Adam and Eve walichukulia hiyo neno Bwana alisema, kwa uhakika mtakufa. Wakaichukua msamsaa. Wakati yule nyoka alikuja akawaambia mtakufa. Nyoka akakosoa sauti ya Mungu. Hivyo ndivyo mioyo yetu na mawazo yetu inakosoa sauti ya Mungu. Akaniuliza yenyewe. Yenyewe. Nikamwambia shida ilitoka hapo. Hatungezaliwa tukiwa wenye dhambi. Hatungezaliwa tukiwa tunang'ang'ana vile unaona tunang'ang'ana. Hatungezaliwa tukiwa tunakosoa neno la Bwana vile tunalikosoaga usiku na mchana. Na kutaka kufanya mambo yetu kuliongezea na kulitoa toa tunalifananisha. Nimpatia hadithi nyingi. Kwa sababu ile kazi sisi tumeachwa nayo ni ya kufananisha neno la Bwana na mambo yale tunataka kufananisha nayo. Ama tunafananisha neno la Bwana na mawazo na akili zetu. Nikamwambia, sasa hapa mtu wa Mungu, ni tujue ya kwamba tusipoongozwa na neno la Bwana, haiwezekani sisi tuweze kuelewa kazi ile Yesu Kristo alifanya msalabani. Nikamwambia kuna Adam, kwa sababu sasa time yangu inaenda kuyoyoma. Kuna Adam yule alikula tunda. Akafanya kila mmoja ulimwenguni aweze kuwa mwenye dhambi. Nikamrudisha katika Isaya 1. Nikamwambia ndio tunaitwa wana wa uofu. Kwa sababu tulitoka katika dadi ya watu wa ofu. Nikampeleka, nikamrudisha tena katika Isaiah 53 nilimuonyesha, yani kwa wakati ule Adam and Eve waliweza kula lile tunda. Huyu wa Isaiah, Adam and Eve Genesis, waliweza kukula ile tunda. Sisi wote walituzaa. Kwa sababu ugali unatoka katika uga. Gimayuma na motu ine. Na gimeana na mana. Gimeana ine na motu no nike. Gimaneke jita naga. No, no motu. Lewi tuwe tuwasi ya rone Adamu na hawa. Tuwasi nea mamiri tole wale maumeta na kogo guo. Tuwasi ya lilo tuhana ine nao. Tuwe na meje vini. Wagoro. Nyo doa itu gale ya marije. Gekemo tale ya wega. Gemoena na kia gaya keiguada. Akirea mwana wake wamo mwaweta kwa Kristo Jesu. Oke, okay, matando wedi wagai. Mapenzi ya Bwana haikuwa mwanadamu waweze kuangamia. Mapenzi ya Bwana hakuwa mwanadamu waweze kuitwa mwenye dhambi. Mapenzi ya Bwana hakuwa mwanadamu aweze kuingia katika jehanamu ya moto. Mapenzi ya Bwana ilikuwa mwanadamu aweze kuwa pamoja na Mungu katika kiti chake cha enzi. Na Mungu alikuwa ametuandalia uhai. Sababu alikuwa anataka mwanadamu kila wakati awe hai. Asife. Akamleta Kristo Yesu. Yule alikuwa amejaa uhai. Yule ndiye Matthew 6:33 inasimamia the kingdom. Yesu akakuja akiwa mfalme wa ulimwengu wote. Mfalme wa mbingu zote. Ndio aje aokoe ulimwengu wote katika ile dhambi ya Adam and Eve kulingana na ile tunda walikula kwa kudanganywa na shetani akiwa amejificha ndani ya nyoka. Wakati mwingi, shetani anaingilia mawazo yetu. Mawazo yetu ni mema. Mawazo yetu ni mazuri. Mawazo yetu iko na uungu. Lakini, shetani akipata moja tu wa kuingilia mawazo yako, anaigiza kwa kitu kadogo sana, anakosoa mawazo yako yote. Kila cha Mungu kilikuwa ndani kinakuisha. Anakuonyesha Mungu hawezi kukuponya. Mungu ana vile amekawia. Anakuonyesha sasa yaani unaenda kulala ja. Sababu Mungu ana shughuli na wewe. Sasa ona familia yenu haikusaidii. Vile Mungu anataka tuweze kumtegemea ndio yeye mwenyewe atoe msaada ule. Akamleta Yesu Kristo. Yule hakuwa na mawaa. Yule hakuwa amefanya dhambi. Hakuwa anajua dhambi. Ya, akaja akiwa mwenye haki, mwaminifu, mwotheru. Raisias. Akiukana utiku usio wake kule ado. Akiukana utheri.
uzeru usio wake kuri ando. Akeheado uzeru. Akeheado uzeri. Akeheado odhigu. Na kia kia yage kuo kiri yage kire tuwate inabito ni adabu kiri yadiruo. Mukikura mutakufa kwa uhakika. Akachukua hiyo kifo yetu. Akachukua hiyo huzuni Adam and Eve walipata mpaka wakaanza kujificha Mungu. Akaondoa hiyo huzuni. Akaondoa masititiko. Ile sasa alikuwa anasikia Mungu anajificha. Akaichukua. Yale yote yalikuwa ndani ya Adam and Eve akaichukua. Yesu akaenda nayo. Na sisi akatuachia. Lasciviousness. Holiness. And akatufanya kuwa perfect. Kama vile akitoka kwa Mungu alikuwa perfect. Nikaelezea huyo mtu vizuri sana. Na wakati nilikuwa ninamuelezea naye anashika anakacha kidogo kidogo. Paka wa leo tunaendelea. Nakwambia mtu wa Mungu siku ya leo. Yesu alifanya kazi yote. Na tugojea hii kazi ingine ikuja ifanywe baada ya hiyo. Yesu alifanya kazi moja ya kutosha. Nikamtolea akina Hebrews zile tu Mungu akitusaidia kesho tutaangalia. Ndio tuone vyema vile hiyo kazi iliendelea vyema. Mtu wa Mungu. Kwa uhakika tunafaa kujua ya kwamba pasipo kuelewa neno la Bwana na kujua uhaki ule uko ndani yake, haiwezekani mwanadamu aweze kupokea ufalme wa mbinguni, kwa sababu ufalme wa mbinguni umefichwa ndani ya Yesu. Uhai umefichwa ndani ya Yesu. Utajiri umefichwa ndani ya Yesu. Sasa alikuwa ananiuliza, na sasa tutapokea hii na watu wanahubiriwa na wanapo. Nikamuuliza, kama ingekuwa vile tunahubiriwa na kufanyiwa miujiza na mambo yale yote tunafanyiwa, wewe ungekuwa na magari magapi, manyumba magapi, hata ndege na kila kitu. Kaniambia kulingana na vile nimeenda hata kujua watoto wangu waliuawa na nini na kwa nini na nini na ni mrogi gani. Akaniambia na vile nimeombewa kuwa na fedha nyingi na kuwa na vitu nyingi. Yenyewe ningekuwa mpaka na ndege. Ningekuwa ninaenda nchi za nje na kurudi. Nikamwambia ndio ujue. Baraka ya Bwana haitokani na yale watu wanafikiria. Baraka ya Bwana imefichwa ndani ya hii kifo ya huyu mtu alikufa. Na wakati utakapompokea ndio utapokea zile baraka. Akaniuliza swali lilikuwa gumu sana. Ati wale ametega na wale amekele yale. Ni kwa nani aone kuingia? Ya gemorasa. Gemorasa. Gemotaleria na kiugo. Ona riu haune hotore riu. Haune hotore. Kwa hivyo demwena nga kori gana nore adatu elana. Nekuwe demwoto omele. Ginya madikote ini wa job. Demwoto omele ini wa Matthew. Demwoto omele maundu maike. Ginya kori ya gayera au wakate ini wa madhari. Tiyota mamwetaka muatani yu magatonya te ini wata maki wa gai. Tiyari ya mahuja ya kanatia. Dashoki ya gado. Netono netuwa kinya mwisho wa maundu mode. Madama ito ni madhiru. None kweda idua da tume ni atelele. Udamaki wa gai duona wana ajira ya kwegele ilia. Udamaki wa gai wamu kagiru wana ajira ya kwechekia. Tutigiaga na otoka na ajira ya kwegele ilia kana kuha hate ilia. None tugiaga na ajira ya kwechekia wila wa Jesu Kristo. Tutigiaga na odhiku netodo wakoti ikani dhaka na kwerute raka na kwe kama odoma ya mage. None tugiaga na odhiku osio netodo wakwechekia wila wa Jesu Kristo wa tutiremo dharafaini. Todo nwe wane iwo maudu moja matuike make. Nikuwa ato heage iheyo ijuwe. Kaibi tuwa romu na adima muno. Namwe kia maudu mega. Rosio tuwe ya ahadini wawenda ni TV. Toke tiye nabere. Tiga kwe oli ya neke kege toma. We ukorwa wetale na dayo. Dayo dumbanga ade na dumbanga besa ine. Na dumbanga maudu ine mare atoleda. None umanga deine wa Kristo Jesu. Osio wakire na guone gago domera. Deine wa ifukuli ya Johana. Kwa udhamaki wa gai nyoto kinyereye. Udhamaki wa gai nyo wao kirebe ya kagiri gereme hetoku. Udhamaki wa gai nyo rari ya gata gata inega ito. Udhamaki wa gai nyoto hanoketie. Udhamaki wa gai nyoto hanoketie.
uthamaki wa Ngai ni utuete thayo uthamaki wa Ngai ni utuete muoyo uthamaki wa Ngai ni utuhonetie uthamaki wa Ngai ni utuikihetie uthamaki wa Ngai ni utuitete maritwa maria tugetwa igoro ni Ngai witu tondu niwe Jesu Kristo uria wokire gukura thi othe andu othe matuike umwe thiini wa Ngai ni tondu wake we mwene. Oh haleluya tutuike umwe thiini wa Jesu tugatuika umwe thiini wa Ngai tondu Jesu aithetwo thiini wa Ngai na ithuĩ tukaithwo thiini wa Jesu koguo Jesu e thiini wa ithe ona ithuĩ twĩ thiini wa ithe nĩ twendetwo mũno nĩ ithe nĩ wendetwo mũno onakorwo ndũrĩhĩte nyũmba nĩ wendetwo mũno onakorwo ndũrĩ irio nĩ wendetwo mũno onakorwo ndũrĩ nguo nĩ wendetwo mũno onakorwo wĩ ICU nĩ wendetwo mũno onakorwo wĩ kũrĩa kũngĩ gwothe ũrĩ nĩ wendetwo na ũngĩkorwo wĩ gĩtonga gĩtũrĩku kana gĩtarĩ gĩtũrĩku ndakwĩra ũũ mwathani nĩ akwendete mũno na ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria nowe nĩ wogetuĩra matua ma kũrĩa ũgathiĩ nĩ wogetuĩra matua ma ũrĩa ũkũbuata nĩ wogetuĩra matua ta Adamu na Hawa marĩire itunda magĩtuĩra itua rĩa kũrũmĩrĩra Caitani nawe wetuĩra matua o mothe wĩ gũkũ thĩ atĩ nĩ ũkwenda kũmenya ũhoro wa Kristo Jesu na mũtharaba ũrĩa akuire na kwambwo kũrĩa ambirwo na kũriũka kũrĩa ariũkire naguo ũriri wa Ngai na ũthingu wake nĩ ũkawona marigĩrĩrio-inĩ marigĩrĩrio-inĩ no ũkorwo wĩna maũndũ marĩa mothe wanahoya kana ũkorwo ũtarĩ namo tondũ bata na cama ũrĩa mwega nĩ muoyo wa tene na tene na arĩkorwo wanyita ũguo mĩaka mĩnini mũno gũkũ thĩ mĩaka ya tene na tene kũrĩa igũrũ Ngai witũ nĩ akwendete na nĩ agwĩciragia wega na mawĩko make nĩ mama na matirĩ hĩndĩ magathundũrwo nĩ mũndũ na nĩwe wĩthundũragĩra maũndũ mothe Ngai nĩwe ũĩ ngoro yaku wee ndũmĩũĩ Ngai nĩwe ũĩ maũndũ maku mothe wee ndũmoĩ koguo rĩ tiga kũng'ang'ana ĩtĩkia kiugo kĩa Ngai na nĩ ũgũtũra muoyo rĩu ndĩrenda tũthiĩ ndĩrenda tũhoe nĩguo tũtume tumagare no mbere ya tũhoete nĩ ngwenda tũigue karwĩmbo kamwe producer karwĩmbo kamwe tu twaigua karwĩmbo no kũhoya ngũhoya tumagare nĩguo tũhote gũthiĩ matũũra-inĩ marĩa mangĩ tũrathiĩ kũhunjia na arĩa maraingĩra gũkwendani rekei tũmerorere tikwĩrorera ndũkerorere tũthikĩrĩrie kĩrĩa Ngai amatũmĩte nakĩo nĩguo tũtũũrie kĩrĩgĩrĩro Ndinganĩirwo nĩ maũndũ marĩa me thutha Ngatambũrũka nyite marĩa me mbere yakwa Nĩgetha ngakinya harĩa hakinyagwo Ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo Paulo mandĩko maya nĩ ũmoĩ Paulo mandĩko maya nĩ ũmoĩ Paulo watwĩrire na mĩthiĩre mĩega tũtigetwo nĩ ithuĩ thũ cia mũtharaba Paulo watwĩrire na mĩthiĩre mĩega tũtigetwo nĩ ithuĩ thũ cia mũtharaba Ngera ditengera gata kwagaga Kehorana dikagya kudio leraine Nigutuka tukaga mwere kau hatereria Gautuma wikarage oligo boya kwa Nanigwo mushomo shodi kae kuregwo Nanigwo mushomo shodi kae kuregwo Watwĩrire na mĩthiĩre mĩega tũtigetwo nĩ ithuĩ thũ cia mũtharaba Paulo watwĩrire na mĩthiĩre mĩega tũtigetwo nĩ ithuĩ thũ cia mũtharaba
Ndiona ndo maigiretio kuigira. Noka wito. Amunadime muno Wedani TV. Aduwa beale ya makora huwa dhini wa Wedani. Producers. Leturutita nagia wera na wamuwa idhuwa. Gatu ikaragira geto yeke toka hujia. Natugaye kama udo maya mage. Gavito watu ya tunadime yetere keto hoi. Mwadani ni toso kia gado na nito kwa parali ya wega mudigu. Unene waku. Mwadani wito ni muige na ni munene. Na wene we watu etire ni kwa tutuike siube. Iria mwadani wito jisuwewe dudiri na kiri ya gado. Nida usho kari ya gado na nida kwa parali ya kila adu ni mwe ya ku. Mwadani kwa ipapa nige tukinyire hile na jira ya magigania. Mwe weda ni waku mwadani kwa ipapa jisuka na kana haiguru nito omudu omudu kulikana na mwia hile etere. Ditwa le kule rogo so, diroku mio, diroto ngirio. Ona mwadani wito jesu. Ituwa lema udumote mwadani ikaipapa jesu. Nuhu tutwere hile no watu hinya. Ona uoti wako watu ikaraga. Kwe hamwe nana. Ne papa wewe mudigu, newe gani todua Wedani TV. Gotuma ginyere mwudu wekuraya muno mwadani. Ona higinyari siyaja. Mwadani tuni degio ni todu. Ona maijiri eno wale hile. Yatu mile tuwa horuo. Maudu ini maria mwode mahu. Kumu mari goro ini sinitotoki ya mukira mwe watene na tene. Nigo tutule tu. Tuaraga mwadhani witu kwa ya wangere ile. Na wamukiru wani ya mwadhani iga ibaba jesu. Meko weteke la toto watu ya ile. Ituwa deno mwadhani wewe dhula gira kuwa ya kana kwa kuwa ya. Na mwukira gumono wosi mwadhani witu uche kwa. Nida shoki ya gado hidyo tutikiota kwa hiyo nene waku. No ede mwadhani wene weta buru. Kagia kiko kia kune kenyete tufa hafa. Mwadhani kia hiyo nene waku uche wa wangai witu. Ona tutake tabo liye tanaka ni wangai itu. Kia deketo oa ukele mwadhani. Kia nage udamaki waku no nene waku. Na toge tekira kwa yako damaki usio weta woki woki. Mwadhani kia ipapa wikere te hindi witu. Mauduma ikine mengo derema natugia na miaramano. Ya mauduma nene na netogo tomare tuwale ya gai hida witu. Netu yeke ya kuwa wazago na woku. Magi one dolele siyo de mudamaki. Dawa ya goro ila siyo de sina mete. Mwadhani go sina mwole nitondo watu giwa waku. Naliri waku. Dahoa ya Jehova gai uhotani waku mwadhani iga ibaba. Ono tuwarana na idue iduote. Aduwari ya mwadhani iga ibaba tukwenda. Nalea papa jesu tusoka aki goine yaku. Onalea itu mwadhani matakui. Tuwahoa ya mwadhani iga ibaba. Umaigwelega maso kejira inesi yaku. Nikuwa mwadhani makume nina makuigwe. Newe kani tuwado wa mwode yotura haragia na hake muno. Nikuwa mwadhani nyo mwe tenapasi mwadhamaki wito Jehova. Yako diyo na bere na kumenya na kwetekia ya ona kutugatila. Kwerosio kigoke weigwete. Tuwado mwadhani wito Jehova. Newe ale tikirie at utonye dhini. Dhini wale tuwale ya jeso ni tuwahoya. Na tuwa shoki ya gado. Amen, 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 amen. Adwa Kristo itikirai kwa bidhi ya mwiri. Mwadhe maria donaga marina umidio. Gematiga niku menyana na Kristo. Menyagai ikoragoru kurwa wado. Nigu korwo dama kagirwa neotugi. Nigu korwo dama kagirwa neotugi.